Koboka mimi nimekufa kabisa, umeniona mimi nimekajwa mti, mimi nimekufa. Wewe kabisa, Nagwa nakujua, nimekuona umefariki ndugu yangu. Kwani nikuongopee na mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu? Boka sisi tabia za kufa kufa kwenye uko wetu hamna. Unajua ya maajabu katika ile nyumba yanazidi sana. Sikia ngwambie kitu kimoja. Mimi ni mkubwa na nina akili kwenye kichwa changu. Ngoja nikupe story. I was stay down of the tree. I was pray about this situation for God, right? I know. At the same time, I look up off the tree, there, on the tree. Yeah. I see you, you are hanging, and hands and your head hanging like this. And the blood go down to the background. The blood is very big, mene, mene. Yani damu nyingi kibao, kibao. Umenielewa au? Repeat again. Ah, sasa ni hivi, yeah. Kwa Kiswahili najua IQ yako ni ndogo, hujasoma. Mimi hapa nilikuwa nimekaa chini ya mti na kaa naomba Mungu kwa ajili ya matatizo yetu jinsi yanayotokea katika hili jumba. Sawa bwana. Ghafla naangalia juu hivi na kuona wewe unaninginia, ndo hanging, unaninginia umekufa kabisa na macho yamekutoka hivi kama kitenesi au glopu. Mimi wewe ndio. Sisi familia yetu haina hizo tabia za kufa kufa bwana kwenye miti bwana. Wewe unanisingizia mimi swala la kufa. Mimi bwana, mimi ninachokiona haya mambo ya maajabu ajabu yanaendelea katika hili jumba. Muone bwana. Sasa yanatoka nje. Hivi vitu vinazidi. Kwa mfano mimi hivi jinsi nilivyotokewa na hili tatizo, eh? Napita mtaani huko. Sinaonekana mimi taila. Sio taila, utaonekana chizi. Si ndo chizi hiyo craziest? Yeah. Mental. Yeah. Sasa unajua kitu kimoja ambacho nimekifikiria mimi bwana Boka. Unajua kwa sababu kama wewe mimi umeniona nimekufa juu ya mti. Siku unaweza kwa wewe hapo unafananishwa na mke wangu, mimi najua wewe mke wangu. Ah, sasa huko unapoenda wewe ni mbali. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakaa na wewe hapa nakuvumilia, lakini unajua wewe ni marehemu. Naongea na wewe basi tu. You are dead man. Wewe usinivumilie, kwani mimi marehemu, marehemu vipi? Umekufa sasa unaniambia. Wewe usitukane bwana. Sasa kwani unaanza kuzungumza vitu ambavyo havipo? Kwa vitu gani? Wewe vipi bwana? Kama umeniona mimi nimekufa juu ya mtu, kwani wewe uwezi kuwa mke wangu ukafananishwa na mke wangu? Haiwezi kutokea. Wewe ushakufa tayari. Na kuonea huruma tu kuzungumza na wewe. Haya, poa. Kwa hiyo wewe zolako ulikuwa unasemaje? Tudai mshahara wetu tuondoke kwenye hili jumba. Hilo ndio jambo la msingi. Sasa tuondoke kweli? Sasa mimi mwenyewe nimekubali. Wewe unakubali kabisa sisi tuondoke, sawa? Unaongea naye? Kwa nini tusiongee naye? Unajua sisi ni wanaume wawili, afi ni mwanaume mmoja. Lazima tukae chini tuzungumze naye bwana. Mwisho wa mwezi ushafika tayari. Wewe tugela yetu, kila mtu afina chake. Yeah, tutakuja kufia ndani ya jumba hili. Nzi kafana kidonda. Anaweza katokea hapa, tuongee taratibu. Ndio sasa sisi tunamshindwa vipi? Hatuwezi kumshindwa. Tunapambana naye, na mimi atoe right, tuondoke zetu. Uje mwisho wa mwezi bado siku hizi. Tuache kazi. Eh, tuache kazi. Fanya hivyo. Eh, hatuwezi siku za kaulika hapa. Sasa ndugu. Kuuliza umesikia? Na mimi ndo maana nakuuliza umesikia. Umpati mtu hapa. Wewe umpati mtu. Wanangi pala wewe, tumekustukia. Wewe vipi? Wewe achana naye. Achana naye Boka. Mbona kuna lombaya mshikaji wangu? Mtoto wa watu ule pale analia. Alafu wewe analilia labda ule msaada, inabidi sisi tumpe msaada. Wewe unatoka hapo unasema utupati ngo. Analilia msaada gani? Unajua msaada na ulilia wewe. Sasa ndo maana analia, ndo maana tumekuja kumsikiliza. Mwanangu mimi jamdele ni mmanya goya. Achana naye huyo. Oya. Achana naye kabisa.
Mburi ija. Oya, wewe nisikilize basi. Nini? Tusimwache, naomba tumsikilize. Please, follow me, please. Nakwambia aje, wewe ndo yale masoda kuta. Kuna kabinti, binti, binti. Kana kudanganya. Oski. Halo? Uwe binti. Uwe mdada. Usilie, unalia nini sasa? Nijibu basi, shoga angu. Wewe. Unapokuwa unalia hivyo unakosea, mimi binadamu wenzio nimekuja hapa. Nimemwacha rafiki yangu kule, nimekuja mimi ndo nakusaidia wewe. Asa unavolia hivyo unakuwa unakosea. Eh? Usilie, yani ambie shida nini? Haya niambie unaitwa nani? Unaitwa nani eti? Nagwa nimekuambia achana naye. Huko ni kulitafuta na kulipata. Haya nini sasa? Nasumbuana. Ebony!